Kikundi cha wanamazingira kaunti ya Kilifi kimekashifu serikali kwa kuruhusu kataji wa miti ama mti wa mbuyu na usafirishaji wake nchini Georgia. Wanamazingira hao wanasema ni kinaya kwamba serikali ilitangaza mpango kupanda miti bilioni 15 ilhali inaidhinisha miti kukatwa kaunti ya Kilifi. Wakizungumza katika sehemu ambapo mti wa mbuyu ulikuwa umekatwa, kikundi cha wanamazingira kimekashfu hatua ya ukataji wa mti huo unaopatikana maeneo ya kaunti ya Kilifi, huku wakitoa wito kwa hatua kuchukuliwa kwa maafisa wa serikali ambao wameidhinisha mti huo kukatwa. Kikundi hicho kiliendelea kusema kwamba ni kinaya kwa serikali kutoa idhini ya mti huo kukatwa wakati ambapo wanaendeleza kampeni ya upanzi wa miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032. Tuko na watu ambao wanafaidika kupitia kwa hii mibuyu, wauzaji mabuyu na kila kitu kile. Tunajua mibuyu nayo inaleta kadhaa. Mibuyu ina store maji na hiyo hata iko paka statistically. Lakini sasa ni sheria gani ambayo imewekwa kuhakikisha kuwa hii mibuyu unapata mibuyu inatolewa ndani ya Kilifi, mibuyu inapelekwa Georgia. Mwananchi ambaye ni afaidike kupitia kwa hii mibuyu unapata ameachwa. Mhifadhi mkuu katika huduma za miti nchini KFS Julius Kamau alimpa leseni raia wa taifa la Georgia kukata mti wa mbuyu nchini Novemba mwaka jana, ila leseni hiyo ikatupiliwa mbali baada ya Rais William Ruto kuingilia kati. Hata hivyo, leseni hiyo ilirejeshwa mwishoni mwa mwezi Januari na Kamau baada ya kupata maagizo kutoka kwa waziri wa mazingira na misitu nchini Soipantuya. Tunapoongea kuwa we want a million trees for Kilifi, and the governor of this beautiful county of Kilifi anasema anataka miti milioni 15 at the end of his first term in office. Wakati hii place yenye tumesimama, it is under the county government of Kilifi. Na tuna shida ya kuwa miti imekatwa mahala ambapo kila wakati, kila mwezi tunakuja tukipanda miti. Now tukijaribu kuongelesha the county government, everybody is claiming kuwa hajui ni nani authorize hii miti kukata. Mti wa mbuyu haujasajiliwa nchini au hata kimataifa kama mti ulio katika hatari ya kupotea. Haya yakidhihirika kufuatia uchunguzi na utafiti uliofanywa na huduma za uchunguzi wa afya mimea nchini KFS na mamlaka ya usimamizi wa mazingira NEMA mnamo Januari mwaka huu. Kulingana na mamlaka ya NEMA, mti huo utasafirishwa nchini Georgia kwa madhumuni ya utafiti na elimu. Tayari mpango na ratiba ya jinsi shughuli hiyo usafiri itafanyika imetolewa kwa wananchi, hasa wenyeji wa eneo la Bofa ambapo mti huo umehifadhiwa. Jamanini, tumkumbukeni Wangari Maathai. Alitusaidia akasema tusikate miti. Na ukiangalia miti ni uhai. Miti inaleta mvua, miti inaleta kivuli. Lakini cha kutusikitishia sisi ni kuwa twapanda miti watu wakata. Iweje kwa nini? Na kwa nini wakate miti? Tutataka kujua kama ni county imesema ama serikali, sisi wanyonge tutafanya nini? Tutapanda wao wakikata. Lakini saa hizi ifike mwisho jamani. Kuna huyu mzee alipanda huo mtu, tumepata historia yake. Ni mtu umekaa miaka 50 na amefariki. Huyu mtu mimi saa hizi pia nimepanda hii miti, si kwa mimi nitafaidi, wajukuu ama vitukuu vangu watakuja faidi. Kampuni itakayofanikisha usafirishaji wa mti huo kutoka Kenya hadi nchini Georgia imetahadharisha wananchi kwamba shughuli ya usafiri katika maeneo hayo yatatatizika na maeneo yatakayoathirika ni Kilifi, Mtondia, Majaoni na Tezo. Novemba mwaka jana, Rais William Ruto alielekeza Wizara ya Mazingira na Misitu kuangazia na kusimamia shughuli ya kung'oa mti wa mbuyu na kuhakikisha kwamba unafuata kanuni zote zinazoongoza shughuli kama hiyo. Samson Jura, Runinga Ebru.